hata hapa si nakalia. Au utashusha kabisa. Nini unataka kufanya? Niweke nani? 180. Ah, zina nini? Ile ile za bila kuzunguka, sio? Yani nasema ni shusha ile uiangalie vizuri. Hii distance hii hapa una nini? Kwa sababu hapa niliona kama tuliweka kubwa sana hii distance. Kwa kwenye nani hii kubwa naipunguza. Ile si alafu huku inakuwa haina hii. Haina hiyo. Hii ya mbele hii. Si unaingiza hivi tunarudia. Kwa hii hii haina. Sasa usipoiweka hiyo hapo. Ile igeuki. Haifanyi hivyo. Hivi? Mimi nazungumzia vitu ambavyo viwili tofauti. Ile hatching to basket ndio ilikuwa nazungumzia mimi. Ambapo utaipunguza sawa. Si itakuja mpaka huko chini? Inakuja mpaka huko chini. Okay. Kwa hiyo tukipunguza mpaka chini na maana hapa kutoka hapa mpaka hapa zinaweza zitengea ngapi? Na maana hapa tu ziko tatu. Na maana chini yake tena hapa zitakuja kama mpaka hapa labda. Tatu. Kwa hiyo na tukipunguza tutaongeza. Tutaongezeka. Na maana tutaongezeka moja. Kwa hiyo ikiingiza moja hapa juu itaingia hapa. Juu kabisa huko tuweke uwezo kuna nini huko. Kwa kupanda sana. Labda tutoe hii. Kuongeza capacity kwa sababu hii. Alafu hii tunaipeleka juu. Sasa sitaanza kaza kufumua tena. Hey, it's just no modification.